Kurumirira na banene ya Ruto aria maretha uteithio wa kigina kia mathomo gicigo-ini kia ubunge kia Juja, mubunge Francis Waititu ni oritie thirikari kuongerera kigina kiu nginyagia ciringi milioni 21 niguo kunyihanyihia namba ya Ruto aria maikaraga mishini ni kwaga fithi. Utasomesha watoto ngapi na hiyo pesa? Mambo ya basari iwe kama 21 milioni hapa Juja na ndio nimeanza, na hata wabunge wengine wameanza. Hakuna kitu unaweza sema ati kuna watoto wanasomeshwa na national government. Maybe next year. Waititu araragia hindi ya guthundura uihuria wa fomu cia basari akiuga ciringi milioni 5 ti njiganu iria itanyitwo guteithiriria Ruto hari kugacirithia mathomo mao. Niogereire kuga ni egutigirira hatire muruto ono mwe gutigwo na thutha kana atari no hoti wa kuingira thukuru ni wagi wa fithi akiuga githomo ni njire mwe ya kunino kia kaimana. Na kama mtoto akona mama na hajapelekwa kwa shule, na hata dada yake ako nyumbani hajapelekwa kwa shule, the mother has 3 children na ana bwana, how do you sit down with a, like an MP and don't listen to them? Hiyo ndiyo imefanya sisi wote tuwe tukiongea hivyo, na bunge wengi tumekubali kwamba badala ya kufanya kazi yoyote kama MP, kwanza tupeane basari. Waititu ni oritie anyitite miothe ruhonge-ini rwa mathomo kuiga mathomo muhari-ini wa mbere niguo arutwo magie na muturire mwega maica-ini mao. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.